Tuangazie spoti ambapo mchezaji wa zamani wa Harambee Stars George Sunguti anasema wadau wanapaswa kutilia maanani michuano inayowaleta pamoja wachezaji wachanga humu nchini. Alisema haya katika dimba la Gavana linaloendelea katika kaunti ya Nairobi. Kuna talent huku mashinani huku ndani. Kuna talent kutoka chini. Mimi kama former player, nafikiria nimechukua mendo niko in charge ya wale former players wa kwa ground. Tuko na former players 22. Kila mahali tournament inaendelea, kuna former players wawili wanafanya selection. Kuna selection tunafanya ya kutengeneza team ya Nairobi County.